utakuja kuona mtoto wa kike. Mtoto wa kike kuwa na tamaa ya kutaka 200, 500 kwa zima kilemba, kwa zima siwi gauni, siwi dela, siwi kama anaenda kuchambana. Hii kawaida. Ha, na wewe mtoto wa kiume unakwenda kwa mwanamume mwenzio. Wenye Kiswahili chao anasema unabisha hodi. Kwa mwanamume bwana niazime fulana. Niazime jaketi. Niazime alafu sio kuzingatia kazi hutaki. Hivi pale unavyodhania wewe kama anakuja kukumbusha hisani juu ya mavazi yake uliyovaa, unaweza kumfikiriaje? Vuta picha tu hapo kwanza. Kwa sababu yule mpaka kanunua unjui mwenzio kasulubika na nini? Na wewe baadaye unakuja unakichukua kitu kile kile. Uone kama hapo labda pengine wanamtafuta rohoni. Akikwambia matokeo yake atakosa jamaa analo mbaya na hapana, mwenye kukuja macho yake anakufundisha utafute cha kwako. Sio kila kitu wewe mteremko. Hivi mteremko mwingine na kusema mteremko mizuri na utelezi. Utakuja kupata balaa bure matokeo yake, uanze kuwa dunia mbaya, wazazi wao, jamii ianze kukutenga. Kumbe wewe mwenyewe ulishindwa kutumia akili yako vile ipasavyo. Kuti la mazoea ili mwangusha mgema. Tusijizoeshe tabia kama hizo. Si tabia nzuri wala hazipendezi.